hapa Meru. Kwa maana huyu alikuwa majority leader wa chama cha UDA. Yes. Mimi ni mwanachama wa chama cha UDA. Amen. Na nitagombea usekretari wa chama cha UDA. Hapo sawa. Yes. I paid last year wakati tulikuwa tumeambiwa tujiandikishe wale ambao wanataka kugombea the county secretary wa chama cha UDA. Yeah. Mimi ni mwanachama na nilituma tu pia kwa mitandao mliona kwamba nitagombea hicho kiti. Je, kuna uwezekano kwamba hawataki sisi tuwe wanachama wa UDA na Kawira Mwangaza aingie kwa UDA kama vile president alikuwa amemuomba? Ataingia. President wetu na deputy president walipokuwa na mikutano hapa Meru last year, walimuomba gavana aungane na chama cha UDA. Na kutoka hapo ndipo gavana alianza kuchapwa vita kali sana. Na some leaders wa UDA hapa Meru. So the same leaders, wakati Mawera ambaye alikuwa majority leader wa chama cha UDA pale Meru County Assembly amekuja amesalimia governor ili wajiunge pamoja waweke uhusiano mwema, Mawera ametolewa katika kiti cha majority leader immediately. Wa Meru. Wa Meru County, wana Meru County wakina mama wetu na wafuasi wa UDA na wao wengine. Tulipiga kura. Yeah. Yes. Mnasoma nini hapo nyinyi wa Meru? Kenya yote mnasoma nini hapo? Gavana alipokuwa pale Senate walimuhimiza kwamba go back to Meru, bring the MCS together wafanye kazi. Tuwaleta wanatolewa. Sasa mmoja akikuja anagongwa na chama. Mwingine akikuja anagongwa na chama. What is going on in Meru? Ni nani huyo? Tunajua wale ambao wanaongoza chama cha UDA Meru, wale ambao wanajiita ndio wenye UDA Meru ni CS Meza Karentore, Kadhuri Moronge, wakina chama ni Lendikiri, au wakina John Paul, au wote, name them. Au wamesema sasa ndio wenye UDA, ndio wenye kura yote ya Meru. Wow. So now Meru itaishi kwa vita mpaka lini? Why don't they want peace? Why don't they want the MCAs to come to the governor, washirikiane, waongee, wafanye kazi pamoja, Meru itulie upande sasa wa siasa? Mimi walinisukuma nje ya siasa. Sasa mimi najua kwanza leo ndio siku ya kwanza kuongea siasa tangu ile impeachment ya kwanza. They said I was interfering with the running of government. Mimi nikarudi kwa mashamba yangu kulima. Kufuga. Nao wamekuja kunitafuta mpaka kule mashambani sasa. So now because mmeanza kunikujia kule mashambani, nalima kwa ng'ombe zangu, mmeanza kunikujia, then nataka kutangaza leo I'm back. Kwa siasa niko ndani sana. Ofisi yako. So mkifanya maradhi zenu za kupaka familia yangu matope, pia mimi nitakuwa nasungua na marale zangu. Yes. Kama vile mnapewa leseni. Imagine watu wanapewa leseni ya kuzunguka wakisema Kawira Mwangaza ni muaji. Wanazunguka siku ya kwanza. Siku ya pili wanaenda wale